اهلا وسهلا ومرحبا بكم popote pale ulipo. Ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2023 mwaka 2024 yupo nyumbani, bingwa mwaka 2009 Sofapaka yupo ugenini, bingwa mara 20 ikiwa anachukua 21 Gor Mahia au Sino Dhiambo, moja kati ya wachezaji walioleta utamu zaidi katika ligi kuu msimu huu. Tayari wanajeshi wote wawili wako, Mieno Cheng aliwahi kuipigia Kogalo, ana taji moja vile vile kwa timu ya Gor Mahia, sasa ni nahodha kwa faida ya Sofapaka kama ili masharti ambayo itakuwa nafuatwa. Lakini kikosi cha Kezedeka ziko tieno, fumo 4-3-3 Zedekaya Ziko Otieno, mwalimu wanaongoza wenzake, Kelvin Maina akisaidiwa na Adam Juma, Dorin Kendi na Amos Shinga. Lakini kamishna mchezo siku leo, mabao 16 mpaka sasa ndio anaongoza jeshi kutoka eneo la mashambuliaji. Jordan Makisi tayari ni bingwa, anamaliza mechi tatu, arudi katika timu ya taifa ya Gambia. Lakini kikosi cha siku leo ndani wa uzi wa Kogalo, lakini huu ni Jordan Makisi, raia wataka kujua taji la 21 litakuwa linakaa vipi. Lakini papo hapo Kelvin Maina anasema salamu alaikum, popote pale ulipo amani ya Bwana iwe juu yako. Ni Jumapili nyingine ya tarehe 16 mwaka paka vile vile, dakika 20 bado bila Joe Bryson angana ileta ndani huko, anatoka inda lango, anagongana na Benson Chengo Mala, lakini mpira anaweka salama. Evans Omondi yupo chini, ndi mwembamba wa goli moja semechukua nao taji sema muhimu ni taji tu, hata nikishinda na bao moja. Liletwa ndani uzuri, kakatoka midalango Evans Omondi, lakini akagongana kwa bahati mbaya, ipiga nje pasi na kusurutishwa. Jacob Nyango sasa, Jacob yupo makini, Kevin Omondi saha kwenye gange zuri akaandaliwa Jacob Onyango, timia gula kidhaifu, gula kushoto ili jacket amekuwa nalo kuanzia alipokuwa pige Charles Onyango hiyo anajua utafurahia sana inapigwa pass pembeni kwake Paulo Chuoga, anairudisha ndani. Oh! Austin anasema huku niambia hauongei, ilikuwa nafasi nzuri akapata space kubwa Paulo Chuoga, naye cross yake nzuri tu, alikuwa nafasi ya kuunganisha Austin Odhiambo ama hata kufanya dami ile na kumwachia Roger Souma, lakini pia Bryson Jerome ambaye alikuwa na vizia tu kwa kipeso na Chengo Mala, anakwenda chini. Ametoa njano, wanabisha wachezaji wa Kogalo. Evans Omondi au alikuwa amekwenda mbali na lango, nyekundu imetoka, red card, no doubt. Anaambua Kakoge Oburu Wilson aliyekuwa mlinda lango wa Sofapaka, anazomondi Benson Ochengo Mala, tayari alikuwa amemlaza chale, akatoa mikono wake Evans Omondi, akaidaka miguu ya dhahabu ile, akawa hana budi bali kuambiwa Kakoge anamnyima nafasi ya kufunga, manake tayari alikuwa ameachwa kwa chenga nzuri tu, naye akatafsiri uzuri mwamuzi sheria, wewe sasa ndo katuokoe. Yes, Edwin Luta anakuwa kondoa sadaka siku ya Idi, anakwenda kupumzishwa. Mabadiliko ya lazima yamemlazimu. Victor Hugo anakuja ndani kuchukua nafasi yake Evans Omondi. Hapa tunaweka ukuta, lakini tumsikize Hugo, kama tunaruka tunaruka, kama aturuki aturuki. Austin Odhiambo anamchungulia, Austin Odhiambo umekwenda nje, umekwenda nje. Hugo sasa nafsi inashuka, sasa wasinianze sasa, kunatafuta kulia kule Austin Odhiambo, lakini ndiye wa Sylvester Wino. What a shout!
lakini sio kufuata kili. Alijaribu kusika mpira Victor Hugo, lakini ni kama ugali wa moto. Alitoka nao mwenyewe nyuma kati ya kitu kikali. Tazama goli lake Sylvester Wino, ulipigwa mkuki hivi na alitaka kudaka tu na kutuliza Victor Hugo, lakini imetamatika kama ni mabaharia. Sasa boti linazuga, nao ikawapa furaha Kogalo, lakini ikampa majonzi Serikazi Kotieno. Naurusha ndani huku nzuri, ulicheza na kichwa, amekwenda kwa mkono, anakataa Kevin Maina. Ulirusha uzuri naye bado na Chieng, lakini kamgusa mkono kona huku katika eneo salama. Tukae tuna mpira, Austin anaogeuza uzuri kwake Christopher Ochieng. Christopher amekuwa mchoyo kweli, mekataa kuwaletea wenzake. Ilikuwa ni pasi nzuri sana yake Austin Odhiambo, ikapasua mwamba na ikamwangukia Christopher Ochieng, wakili mwenyewe, lakini akawa mchoyo tu licha kuwa na upigile ambali huko. Na wakati huo huo Kelvin Maina Pilato mwenye umri wa miaka 25 anasema imeisha. Victor Hugo wanakuwa na tuzo rasmi, taji lao la 21. Kutoka Machakos hapa nimekuwa na Charles Onyango Mabululu. Gor Mahia ameondoka na goli moja, Sofapaka tairi. Mimi ni Begezeza kupitika, ite Ali Salim. Till next time, goal.